Mungu ni mwema, we thank God for everything. Tunamshukuru kiukweli, tunapigana. Nina kama miezi 9 nienda nili left kwenye mainstream na rotation ya game muziki wa Bongo Flavor. Sio kwa maana mbaya. Kwanza kujitafsiri, lakini pia tuko na kashikashi nyingi as you know, kulikuwa kuna uchaguzi, corona ilitupiga. Nilikuwa na busy na mambo ya campaign ya kipepeo kama brand ambassador pia. Kwa hiyo unfortunately nilikuwa niko tight sana. Lakini pia sikuacha kuwa na record album yangu. Nilianza kurekodi album yangu tangu mwaka jana mwezi wa 11. Since mwezi wa 4 nilianza tena kurekodi, kuend, kufanya mix and mastering. So namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye final. Nilipunguza pia interviews kwa sababu sikuwa na vya kuongea. Sikuwa na kichochote kipe cha kuzungumza. Kwa pia kuzungumza sana nasema when you make too much noise, unakuwa unakata mizizi ya watu kuconcentrate kwa sababu unakuwa una habari mpya. Na kukanusha habari ni sasa na bali. So it's better you can be silent sometimes. Kwa hiyo as an artist nahitaji ku prepare self yangu vizuri, kujiweka vizuri, kutengeneza image. People that believe in pictures to kwenye worth kwenye ulimwengu wa digital platforms, dunia iko kiganjani. So lazima ujitathmini, uangalie namna gani unaenda, how to get more people kwenye kuja ku stream kazi zako, kupata fans wengine. Sisi tunakuwa generation iliyokuwa nayo kwenye muziki Bongo Flavor sio ile nitakayokuwa nayo, inabadilika. Nafanyaje kukompetita kubaki na kizazi kingine kilichopo sasa? So nilikuwa nafanya vitu kama hivyo ku shape maisha yangu, muziki, biashara kwa jumla, strategically. Your album itashirikisha wasanii wa hapa Tanzania ambao, yeah, ni kina nane, na kama ni wa nje ni kina nane? As I say before, it's not exclusivity. Sio habari ya kusemwa rasmi. Hata hapa nimekuja kwa sababu Shade tu ameni. Na Tanzania wanahitaji kusikia anything. But siko rasmi kuzungumza, lakini tarehe 20 nafikiria kufanya announcement, press conference itafanyika pale kama mtasema. Nitasema anyway, najikuta naenda na kwa speech le. Lakini nitasema, nitafanya announcement tarehe 20, nitafanya na media zote, waandishi habari. Nadhani pia Team Clouds FM watakuwa pale kama sehemu kubwa ya kilele cha albamu yangu. Tutaisema pale, tuta announce, tutasema kwa nini. Lakini pia nitasema wasanii walioshiriki East Africa, West Africa na Tanzania pia kwa jumla. Na tunafahamu kwamba Watanzania wengi especially Bongo Flavor artists wanakuwa na uoga wa kutoa album kwa sababu ya mauzo. Wewe umejipangaje na mauzo ya album? Una plan kuipromote vipi? It's worth, that's my secret behind the business. Kwa nikisema hapo maana nitakuwa nimempa mtu siri na technique mpya. It's technicians. Mimi siamini kwenye watu wanavyoamini kwamba album wa use na inauza. Anything what you did kinaweza kukurudishia, it depend na how una promote, how ume create business yako. Thamani ni ile inajiongeza na wewe mwenyewe. Umaskini kwanza duniani ni fall up ya kujikataa kimawazo, ni hisia. Ukishaanza kusema kwamba mimi siwezi kununua come buy Range Rover, you can't kweli. Uwezi kununua. Siwezi kuvaa nguo nzuri, siwezi kununua dhahabu mimi, siwezi kuwa kama fulani. So on yourself, you clash in yourself, wewe mwenyewe unaanza kujikata. So maskini worth, umaskini wa kwanza duniani ni mawazo, ni fikra potofu, ni kuanza kujikataa. Kwa hiyo I didn't believe kwenye watu wanavyosema kwamba wewe baba mimi, what I believe naamini anything what I'm did, kila kitu nakifanya kinauza na kitanirudishia kulingana na effort na strategically ambazo nimepanga. So what I believe, nitauza. Cha kwanza nitauza. Na nahitaji kuuza na lazima niuze. It's strategically. Yeah. Totally by mipango tu. Yeah. Una mpango kuzirudisha au umezekaa hivi? I don't know. Chako umezificha sehemu, umezekaa hivi. Mambo akiwa sawa unarudisha. Maybe because the bad thing and the good thing is ni kwamba wazo semini. Social platforms zangu pia sis monitor sasa hivi. Wako watu wana monitor. As you can see, nina kitchen password na on, naona vitu. Naweza nikafanya mamlaka wote ninayo, email accesses nasoma kwa email zangu, jina langu. ID zote nasoma kwa jina langu, lakini sis on pia. So one niko very secure. Yani hata vitu kupost siku hizi, yani what's the something man. Mambo mbadilika kidogo. Mambo mbadilika, mimi spendi sana, wazungu wanasema don't show some people what you are. Do it, nigga, don't talk much, nigga, do it. Janja zungumzi sana. Afu, wanakwambia, don't make too much noise. You just do it. Selling your brand and your worth. Yani, usizungumze sana maneno. Kwa hiyo, grand toto yangu mimi, kipato na chikipata ni booth worth, cha kawaida, ambacho lakini, kinakidhi maisha yangu, lakini, and I'm really okay, as people that call me Mopao, so everything is fine. We don't need to look at twisty. We are good for everything.